Guys, welcome to the show. Of course, I go by the name Walter Wanyese, aka the cloth, na kama kawaida tuko na shehe ndani ya show, Cassy Pool mwenyewe. Shehe, mambo vipi bro? Uko fresh? Mungu anasaidia siku zote, Mungu ni mwema. Unajua kupumua ndo kitu ya muhimu ndugu yangu Walter. Ukipumua ndo kitu ya muhimu, alafu maisha mzuri tu, afya mzuri, tunashukuru Mungu. So leo ukimuka asubuhi ufanye cha kwanza? Walter ananuzanga maswali kila siku. Si waando angalie vile nakwambia, si ni maombi, ukishapiga maombi, unapiga mswaki, unaoga, unafanya shughuli zako. Sasa wewe ukiamuka kila asubuhi tutakuwa tunarudia hiyo maswali kila siku na ni Walter. Pengine maybe vitu zi change. Vitu zina change aje? Hizo si ndo routine ya kila siku, pigia Mungu shukrani asubuhi. Oya. Wewe wamesha book ndege tayari. Nitakuwa hapo asubuhi ya saa naingia na ndege ya saa 2 Eldoret hapo si tunavuka mwaka Caesars Waterfront. Hapo ndo tunavukia 31st June. Lazima tutakuwa hapo usiku tukivuka mwaka. Tuko na jui mwizi hapo, tuko na pilipili. Baada hapo lazima tukae chini. Governor nitamuona baadaye. Governor, mwambie governor nitamuona baadaye. Acha nimalize shughuli kwanza, niko kwa interview na kupigia. Kuna masimu mingi. Si kama dawa kama chawa ndugu yangu. Unajua chawa rais ni mmoja East Central Africa. Na tunawakilisha kutoka kila boda kwa boda. Lazima masimu ziingie kwa sababu lazima kuna vitu lazima tuongee na kuna vitu ambazo lazima tuzingatie. Yes sir. So shehe, mambo vimekuwa mingi sana pale kwa mtandao. Juzi tuliona mlikuwa pale kwa Ringtone Apoko. Yes. Mkakula, watu wakafanya mashughuli ni nini, na vitu zimekuwa zikitrend pale kwa mtandao. Na kuna vitu vingine pale clip ina trend sana, wanasema mtu kama the Don na Butita walipepeta chakula sana mbaya pale. Wale watoto wanafaa kutolewa minyoo. Wale wanafaa kuwa dewormed kwa sababu nani huyo KRG? Wote wawili wakiwa na Butita. Kwa sababu unajua kwa dunia wanasemanga ukitaka kujua mtu ameridhika na maisha, angalia vile anafanya intake. Kuna watu nilikwambia walilelewa kwa kupambania chakula kama wako wadogo. Labda walikuwa watoto 17, labda watoto 12, labda watoto 8. So chakula ilikuwa kikiwekwa kwa meza wanapambana. Wakiona chakula ni battle, is a tug of war. Ni tug of war. Huyo mtu hata kigrow akuwe mtu mzima, wageni wakienda kumtembelea kwake, unapata chakula ni yake. Kila kitu ni yake, lakini lazima apiganie. Apiganie kwa sababu ni kitu ni natural. So iku nifurahisha vile niliona watu wana behave na chakula, especially KRG na Butita. Unajua Butita ni mtu amelelewa kwa umaskini, ufukara, ya kubelieve ya kwamba everything ni kupigania. Ndugu yangu paka tukamuuliza shehe, mbona uko hivyo? Mbona unapigania chakula? Chakula ni kitu sisi tumedharau. Unapigania nini huko papa? Nipe hiyo bon maro, nipe hiyo bon. Kati hiyo chapati lete. Nikamwambia Ringtone, kwani hao watu wakuli kwao? KRG ndio huyo pia anapigania chakula. KRG mwenyewe buga. Na buga sana sema ako na pesa pale. Nilikwambia na nikakurudilia. Na nitakwambia KRG ana pesa gani wewe? Ako na pesa pale. Bwana, wanaume wako na pesa waongei. Shehe, wanaume wako na pesa waongei. Wanaume wako na pesa waseme wako na pesa. Za ndani zinasema kwamba hata ile jago nyuliona ile pale ya Butita ilikuwa imeshiwa mafuta labs, ndo alitumwa akaleta mafuta 300 bob, wakiwa na kote walichukua pikipiki pale nje. Ile nyama ya kwenda kuchukua ruaka. Ile nyama Butita as we speak right now, kijana wake wa mkono anaitwa Kido, ako level nyingine tofauti na Butita. Ako juu. Kido moja. Nimemwambia acha kutembea na jagwa. Atafute Kido, amwambie Kido, mimi ni boss wako, lakini kwa sasa nyota yako inang'aa. Nisaidie kunibeba kwa gari yako na nipeleka place 1 2. Ni aibu kwenda kuchukua jerrycan unabebewa mafuta nayo. Wale watoto kama sio Ringtone kuwaita pale ndugu yangu. Mimi nilishangaa shehe. Na siku zote usiende penye kuna chakula, kwa sababu kuna kitu inatokana juu inatoka, ndio mtu anajua huyu malezi yake ilikuwa malezi mbaya. Hakupata nafasi. Sisi kwetu tulikuwa tunapikiwa chakula tunawachiwa pale, sisi ndio tunatoa bajara tunawaambia kujeni mkule. Butita moja na KRG.
Nimekuambia na nakurudilia. Na sitakuambia na sitakuficha na sitakudanganya ni ya kwamba watu ambao sasa hali yao ya mfuko imetoboka, jua Dubai imepiga mfuko inataka kurarua yote. Number 1 ni Butita. Sasa kipesa kidogo anamshinda kipesa. Wale wa Netflix. Na tuliona hapa juzi KRG leo alikuwa na conscience hapa Kenya. Buga mwenyewe alikuwa na conscience. Mimi naweza kurudilia na nikwambie hivi. Na ni kitu moja mimi sitakuogopa kukuambia. Kuna watu don't associate with people. People are altars. People are nini? Altars. Wewe Rich Spice akikuja Kenya for the first time, mtu mwenye aliangukia mkono wake ni Boga. Boga hiyo siku kwanga baada hajakuwa hata msanii, alikuwa anavaa macho nne kubwa kama nini zinaitwangaje zile Eskimo. Zile watu nini Eskimo. Walikaa na Rich Spice hotel yenye ilikuwa inaitwa Panari. By then ile yenye ilikuwa anafanya skating ile ice. Walikaa 3 days na Rich Spice kwa room wakiongea kuhusu muziki. Rich Spice amehit by then. Rich Spice vile alirudi huko, sasa anafanya show huko America na huko kwao Jamaica. Anafanya show za hizi zinaitwangaje? Zile pub. Za watu 4 5. Nyota Rich Spice ilisha. Juu ya KRG the Don. KRG ni ng'ombe nyeusi ya mikosi. Anatembea ni na laana. Ni mtu mwenye if you the people you associate with, you lose focus in life. You lose everything in life. Wachana na huyo. Kuna mtu anaitwa Rayvanny. Rayvanny alikuja kama hapa, kijana sura yake ni soft, anakunywa maji, amediwarm, ako vizuri. Vile alishikana na KRG, endo angalia comments nyota kwa anauliza. Wanasema Rayvanny kwani ni filter ndio kwanga anamtoa hivyo. Hawajui shida ya Rayvanny sio filter. Aliungana na ng'ombe nyeusi ya mikosi anaitwa KRG. Nyota Rayvanny kapotea. Chui moja. Chui nyota ilipotea. Akamalizana na Rayvanny kupoteza nyota Rayvanny. Conscience juzi amekuja hapa. Wametoka wameenda na Uganda. Angalia maisha ya Conscience. Atabaki sasa yeye ndo ameicha kabisa hata Selrudi by the way. Anapita kwa street wanasema ni Conscience. Nasikia kwa club aliulizwa wewe ni Conscience. Msichana akamuuliza wewe Conscience gani tukujui. Sasa tukujui. Conscience mmoja ule bi. Maika sisi tukujui. Tunajua Vibes Cartel. I go by the name Conscience, you know, wakaambia toka hapa takupiga karibu apigwe na tray. Ndio KRG kaingilia. You cannot walk with KRG maisha yako ibaki the same. Ati karibu apigwe na tray. Unapata hiyo point? Mimi nimeaika na KRG namjua. Hiyo wiki mzima alinipea 50,000, nilibaki kulipia 700,000. KRG hawezi kupea pesa kusaidia kwa maisha. Akikupea pesa, labda pesa ishe kwa umalaya na pombe. KRG ni ng'ombe nyeusi. Ni altar inatembea. Sijulizo mtoto mbona yuko hivyo. Amekanyaga kwa boma ya Ringtone maisha yake itakuwa the same. Niliambia Ringtone umeleta mkosi kwa boma. Sio watu kukuja kula kwako. Ameanza kutembea na Butita. Angalia maisha ya Butita. Angalia maisha ya Butita vile itakuwa. KRG cannot connect. Dufla mwenye kwa anatembea na KRG. Dufla kwa wapi? Ametoa ngoma. Dufla alirealize, nikamuita nikamwambia Dufla. Huyu mtoto muhindi huyu mwenye ni mshelisheli huyo atakunyang'anya nyota. Toka mbio, anatembea na Dufla squeeze. Maisha Dufla iko the same. Kwa sababu gani? KRG ni ng'ombe nyeusi, ni mikosi. Uwezi kukaa na KRG ni kama kucheza na shetani, maisha yako ibaki the same. Ndio kukitemea vijana wawili wameaitemea na KRG, wote niliona wanatibiwa. Mmoja anasema anatibiwa gonorrhea, mwingine anatibiwa infection. Kwa sababu lazima kitu mbaya tu ikuje kwa maisha yako kupitia KRG. So mimi naweza kukuambia kitu moja. Watu ambao wako na mkosi kwa hii nchi. Number 1 ni KRG the Don. Hawezi kushika msanii abaki the same. Msanii abaki the same. Wewe unakumbuka Willy Paul alifanya ngoma na Allen. Ngoma mpaka leo ni big. Inamaanisha Willy Paul kwa bado ni star. Na bado ni star. Akishikana na star anakuwa star. Where the Love Child alifanya ngoma na nani? Na Allen. Where ndio huyo amenyoka ni msanii mwenye hajaisha. Unaona bado Allen ako? Wale Morgan Heritage kwa kukuja tu kutembea kwa associate. KRG aliwapeanga gari ikawabeba. Maisha yao ilikuwa walienda kuishi paka wakaishi Kitengela. Walikuwa wanaonekana wananunua mboga pale nini? Pale inaitwangaje Mlolongo. Wana bargain paka nyanya. Morgan Heritage wamehit dunia mzima.
Wanabageni nini? Wanabageni nyanya, wanasema no, this is 10 shillings 20 shillings. Wakina Morgan Heritage maisha, the fact that KRG alitoa gari yake kabeba wakina Morgan Heritage, maisha KRG ili wakina Morgan Heritage walibaki paka wanabageni pale Mlolongo. Tulikuwa na kote wakibageni nyanya, tunalia na kote tunafanya tu hivi. Wewe kusikia Morgan Heritage, uwezi tembea na KRG maisha yako iko the same. Na ndio hivyo inafanyikanga hapa Kenya to an extent whereby wasanii wote ambao wanahusiana na wasanii, na nataka kuonya wasanii wa foreign wachana kutembea na mtu anaitwa KRG. KRG atakupokonya nyota, ametupokonya nyota Rayvanny. Maskini wa Mungu Chui amerudi sasa saini paka. Kwa kutembea na nani? Kutembea na KRG. You cannot walk with KRG maisha yako iko the same. Nimeambia Ringtone alikosea kuita KRG kwake. KRG aliacha laana pale. Wewe unaendaje kwa nyumba ya mtu, umepewa chakula, umepewa kila kitu, umepewa paka parking, umepewa paka ice cube, alafu unarudi utusi mwenye nyumba. Ringtone anaishi Runda. Leo Ringtone akisema kwamba haya niuze hiyo nyumba, ako na 200 milioni yake clean. Atanunua KRG mix na Butita. Wakwengo anampigia duster kwa nyumba yake. Unapata point? Duster. Mopping. Nyumba ya Ringtone ni worth 282 million valuation ya 2 years iliyopita. Umbwa ya Ringtone, umbwa yenye iko pale kwa boma ya Ringtone inanunulia KRG mafuta ya mwaka mzima. Hiyo umbwa inaitwa Bubbly Bub. Bubbly Bub ilitolewa, mbegu yake ilitolewa Germany, kamixiwa na ya kutoka nini Mexico, ndo akatu nini almix mbegu zikakuja zikawekwa kwa incubator, ndo ikatoa hiyo umbwa hapo hivi. KRG anaweza kufikia, KRG anaweza kufikia. Usiongee kuhusu KRG, ukiongea kuhusu watu mkosi mbaya, ongea kuhusu jina KRG na Butita, ndo wazo mkosi unatuongelesha hapa hivi. Tuliona pale alikuwa anatoa pesa pale kwa mtandao pesa. Wewe umeona juzi tangu Kido atembee peke yake, Kido amenunua gari, amekwanga na Butita hizo miaka zote, amekununua gari. Kido na gari, sasa hivi unakuongelesha Kido ananunua apartment hapa Mlimani, kujidisconnect na Butita. Ng'ombe nyeusi, nyeziuzike itaona wako wabaya ni Butita na KRG. Usiniongeleshe kuhusu wala watoto. Niliambia Ringtone maisha yako itaanza kubadilika, itakuwa mbaya kwa sababu umekaribisha imu malipera. Mikosi. Hizo ndani ya usi. Wewe nikuuliza, kuna watu ukibeba kwa gari unagonga paka. Hujai kugonga. KRG ndo hao. Ringtone ni mtu ametukaribisha kwake, ma ice cube ziko, vitu ziko, nini ziko, tunakaribishwa, karibuni wakurugenzi, kaeni chini. Nikamwambia Ringtone. Paka ule mama anaitwa Justina anakuja kupiga magoti, anataka kuishi pale. Kuna room nyesi tulikuwa tunaruhusiwa tunaingia. Nyinyi kuna TV kama theater tunakaa. Anasema Cassy Pool nyinyi sasa ndo wandani sasa wangu. Ingieni huko. Naambia wale watoto wanaitwa KRG na walipumbavu wakae huko. Pale tu kioo inafunguka hivi kifunga. Hivyo unatuona huko, lakini uweze kusikia kitu tunaongea. Sasa tunaongea vitu za ndani, vitu tunapanga industry. Tuko pale na mheshimiwa Osoro, tuko pale na mheshimiwa Ringtone, tuko pale na mheshimiwa mawaziri walikuja baada ya suulize kama nani wakuja mawaziri. Nikamwambia heri ungeita mawaziri, ungeita MP kuliko kuita ng'ombe nyeusi, na ng'ombe nyeusi mbili zinaitwa, moja inaitwa Butita, nyingine inaitwa KRG. Ni mikosi umeita. Hizi ni ndani, wacha tuchukue commercial break turudi, au sio? So guys, tunachukua commercial break then tutarudi, au sio? Sibanduke.